Moja ya habari ambayo nimeweza kusogezea siku ya leo ni juu ya jambo zito ambalo kaweza kulizungumza Kalonzo, ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa Muungano wa Azimio. Malakadha wakadha, Kalonzo amekuwa akizungumza baadhi ya vitu kuhusiana na uchaguzi ambao uliweza kufanyika mwaka 2022, na uchaguzi huo ulikuwa na upinzani mkubwa sana kati ya Rais William Ruto pamoja na Raila Odinga. Basi pale tu ambapo Rais William Ruto alipoweza kuchukua madaraka ndani ya Jamhuri ya Kenya, basi alijitengenezea uadui mkubwa sana na Raila Odinga, na sio Raila Odinga tu, mpaka baadhi ya viongozi wa Muungano wa Azimio, na muungano mzima wa Azimio asilimia kubwa umekuwa kimpinga sana rais aliyoko madarakani. Hapa namzungumzia Rais William Ruto, na wamekuwa kimpinga sana Rais William Ruto kwa kudhani kuwa aliweza kucheza sharafu uchaguzi wa mwaka 2022 na kuweza kuhakikisha kwamba Raila Odinga anashindwa kupata nafasi ya uraisi, na mwisho wa siku yeye anaweza kutoa nafasi ya ushindi, na mwisho wa siku akaweza kushikilia nchi ya Kenya. Kumekuwa na baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza maneno kadha wa kadha kwamba Muungano wa Azimio umekuwa ukimpinga Rais William Ruto, ni vyema Muungano wa Azimio ukaweza kusambaratishwa. Hii inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana kwa Rais William Ruto kuendelea kusurvive madarakani. Lakini hayo tu ni maneno ambayo wamekuwa wakizungumza, kwani Muungano wa Azimio wameweza kuhakikisha na kusema kuwa wana ushahidi ambao unaweza kuthibitisha kabisa kwamba Raila Odinga aliweza kushinda nafasi ya urais, na Rais William Ruto alifosi tu kuweza kushinda nafasi ya urais. Na baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba Rais William Ruto kama aliweza kufosi ama aliweza kucheza sharafu uchaguzi wa mwaka 2022, basi hakuweza kufanya peke yake, ni lazima aliweza kushirikiana na Wafula Chebukati, ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, hapa naizungumzia IEBC. Na kama hakuweza kushirikiana na mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi, basi aliweza kushirikiana na mwanachama yoyote ambaye yuko ndani ya tume ya uchaguzi, hapa naizungumzia IEBC, kwani kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikijitokeza kipindi cha kutangaza matokeo ya urais, na hivyo vitu viliweza kupelekea baadhi ya wananchi kuweza kuwa na mashaka na Rais William Ruto. Kwa sababu kama tutakuwa na kumbukumbu nzuri kwa wale ambao tuliweza kufuatilia kwa kiundani zaidi matokeo ya urais juu ya Rais William Ruto pamoja na mgombea urais ambaye aliweza kushindwa kuipata nafasi hiyo, hapa namzungumzia Raila Odinga. Kipindi cha kuweza kutangazwa matokeo hayo ya ushindi wa uchaguzi, basi Raila Odinga alikuwa akionekana kushika nafasi za juu tangu mwanzo, na tangu mwanzo Raila Odinga alikuwa akionekana akishika nafasi hiyo ya juu, na alikuwa akionekana kabisa kwamba yeye anaweza kushinda nafasi ya urais, na watu wote waliweza kutegemea kabisa kwamba kiti cha urais kaweza kukichukua Raila Odinga. Lakini mwisho siku mambo yalikuja kuwa tofauti, kwani Rais William Ruto aliweza kuchukua kiti cha urais kama mshindi nambari moja, na mwisho wa siku akawa rais ndani ya Jamhuri ya Kenya. Na tukumbuke kabisa kwamba kabla ya Rais William Ruto kuweza kutangazwa mshindi ndani ya Jamhuri ya Kenya, kuna baadhi ya jambo ambalo liliweza kujitokeza, na kwa haraka haraka watu wengi wamekuwa wakihisi kwamba jambo hili basi Muungano wa Azimio umekuwa kilitumia kama chanzo cha kuonesha kwamba wana ushahidi wa kutosha kuweza kuthibitisha kwamba Raila Odinga ndiye mshindi wa urais. Kwa sababu mitandao ya IEBC iliweza kuhakiwa kwa sekunde tano, na kama unavyoelewa ni kwamba wadukuaji popote walipo, awe nchi gani, awe sehemu gani, basi akiweza kudukua ndani ya sekunde tano tu ana uwezo wa kufanya kitu ambacho anakihitaji. Yaani ndani ya sekunde tatu ana uwezo wa kufanya kitu ambacho anakihitaji, lakini mwisho siku yeye alichukua sekunde tano, na viongozi ama MIT wa IEBC wakaweza kumgundua, na mwisho wa siku wakaweza kumuondoa alaka iwezekanavyo. Na waliweza kumgundua baada ya sekunde tano, na baada ya sekunde tano huenda kuna kitu ambacho aliweza kukifanya ambacho kiliweza kugeuza matokeo ambayo yalikuwa upande wa Raila Odinga, mwisho wa siku yakahamia kwa upande wa William Ruto. Hayo ndo moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba jambo hili huenda lilienda kwa mkondo huo.
Lakini uwezi kuamini ni kwamba Wafula Chebukati aliweza kuzungumza kwamba mitandao ya IEBC iliweza kuhakiwa ndani ya sekunde tano tu, na mhusika ambaye alifanya hivyo waliweza kumuondoa alaka iwezekanavyo. Na walivyofuatilia kiundani zaidi, ikaonekana kwamba mhusika anatokea pande za Nigeria, bali ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumtambua ni nani na anafanya issue gani na anafanya issue na nani. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumtambua. Na basi baadhi ya viongozi ambao walikuwa wakisimamia mitambo ya IEBC, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumfuatilia, kwani kulikuwa na ugumu mkubwa wa kuendelea kufanya michakato, wa kuendelea kuhesabu kura na kumwangalia ni nani mshindi ndani ya Jamhuri ya Kenya. Kwa maana hiyo, baada tu ya kuweza kumuondoa mtu huyo ambaye aliweza kudukua mitandao ya IEBC, basi kazi ikaendelea ya kuendelea kuangalia ni nani ambaye aliweza kushinda nafasi ya urais kati ya Rais William Ruto ama Raila Odinga na wagombea wengine ambao waliweza kugombea nafasi ya urais. Na mwisho siku ikaja kugundulika kwamba Rais William Ruto ndiye mshindi ndani ya Jamhuri ya Kenya. Kwa kupitia hiyo, juu ya kudukuliwa kwa mitandao ya IEBC, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba huenda mdukuaji huyo aliweza kupata nafasi kutokana na mtu ambaye yuko kwenye chama hicho ama yuko kwenye crew hiyo ama ofisi hiyo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Hapa nazungumzia Tume ya Uchaguzi IEBC. Lazima kuna mwanachama ambaye alikuwa kwenye tume hiyo ya uchaguzi na ndo aliweza kushirikiana na mdukuaji huyo, kwani ni ngumu sana kuweza kudukua mitandao ya IEBC kwa sababu ulinzi wake uliimarishwa kwa viwango vya juu sana, tena sana. Kwa mtu kudukua inakuwa ni ngumu kama hana mtu yoyote ambaye atakuwa yuko ndani ya kitengo cha IEBC. Kwa kuna baadhi ya watu wamekuwa kifikiria kwamba ushahidi huo ambao wanaweza kuthibitisha muungano wa Azimio lazima unatokana juu ya mdukuaji ambaye aliweza kudukua mitandao ya IEBC, kwani tu pale ambapo mdukuaji aliweza kufanya jambo hilo, basi kuanzia hapo ndipo ambapo matokeo yalikuja kubadilika na ikaja kuonekana kabisa kwamba Raila Odinga ameweza kushindwa nafasi ya urais. Wakati huo, tangu mwanzo, Raila Odinga alikuwa akionekana akishika nafasi za juu na kumwacha mbali sana Rais William Ruto, lakini mwisho wa siku mchezo ukaja ukageuka, yani meza ikapinduka. Rais William Ruto akashikilia madaraka kwa ushindi wa hali ya juu, na hata Raila Odinga alipojaribu kupinga na kupeleka kesi mahakamani, ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wake kuweza kushinda, kwani alikosa ushahidi wa kutosha ambao unaweza kuthibitisha kwamba Rais William Ruto aliweza kucheza sharafu uchaguzi. Bwana, hiyo ndio moja kati ya taarifa ambayo nimeweza kukuletea siku ya leo. Ningependa tu ni vyema ukalike video hii na kucomment, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii yameandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako lisayo yote, na wakati wote ujihakikishie kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, nilikuwa na maneno mengi sana kuzungumza, na ila kwa wakati huu nichukue fursa hii na kusema bye bye.